because I'm not a stupid leader. I regard GACHAGUA will never fight my brother or my sister. Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kupiga GACHAGUA hatokubali kabisa viongozi wa kisiasa wapiganishwe pale Mount Kenya, kwa sababu ukiangalia zile counties zingine hakuna mzozo wa kisiasa kama ule ambao unashuhudiwa pale Mount Kenya. Na yeye Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye yuko tayari kuwaunganisha viongozi wote, na ataunganisha viongozi wote licha na kuwa ulipiga kura pande gani, iwe ulipigia Ruto, iwe ulipigia Raila, iwe ulipigia nani. As long as wewe ni kiongozi kutoka pale Mount Kenya, there is no room for division. Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ambao wanatamani sana mgawanyiko pale Mount Kenya. Na kwa kugawanya Mount Kenya inamaanisha kwamba pale mwaka wa 2027 ni kura kidogo sana ambazo zitapatikana kutoka pale Mount Kenya. Na Rigathi Gachagua ndio manake amesisitiza siku ya leo ya kwamba yeye hatompinga ndugu yake ama sister yake kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Yeye yuko pale Mount Kenya kama ambaye ndio mtu popular, mtu ambaye ni maarufu pale Mount Kenya kwa sababu yeye ndio deputy president, na atahakikisha atatumia kile cheo chake ama ule uwezo ambao uko nao kukutanisha viongozi wa Mount Kenya, jambo ambalo linapingwa sana na baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa pale Mount Kenya sasa hivi unachangiwa pakubwa sana na viongozi wa UDA na viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hili jambo linamkwaza sana Rigathi Gachagua kwa sababu yeye hangetamani ama angependelea kuona Mount Kenya inagawanyika. Ni kwa nini Mount Kenya inagawanyika? Kwa sababu wamekubali viongozi wa nje wakuje kuamulia vile ambavyo wataishi pale Mount Kenya. Na iwapo mlima utagawanyika, basi inamaanisha Wakenya wa mlima Kenya ndio watakuwa wa kwanza kuumia. Na mtazamaji, kabla sijaendelea kukuletea hizi habari, nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule Kirinyaga County, ambako amezungumza na akatuma ujumbe mzito sana kwa William Samoei Ruto na pamoja na viongozi ambao ni betrayers ama wale wasaliti wa siasa pale Mount Kenya, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wanalalia sana upande wa serikali na wanasikiza sana upande wa serikali, wanasahau kana kwamba wametoka pale mlima Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ametuma ujumbe kwa hawa mabetrayers, akawaambia kwamba hata kutoka enzi za zamani hawa mabetrayers wamekuwa ndani ya serikali ambazo zimepita, lakini kwa round hii hawana bahati. Rigathi Gachagua atapambana na wao na atahakikisha kwamba mlima umeungana. Mtazamaji wangu, usidhani ya kwamba nakwambia vitu ambavyo nimevitunga mimi mwenyewe. Hebu jitazamie hii video, mtazamaji wangu, ya Rigathi Gachagua akizungumza kule Kirinyaga County, Mount Kenya siku ya leo. I'm not a stupid leader. I am not very clever, but I'm not stupid. Jire moge mono no dire kilimo. Kule waka udojoe. I made a decision as a senior most leader in this region to unite everybody irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today is that the ordinary person from Mount Kenya is united. Lakini tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayers. Kuma hede ya mudhugu kwa aritukunia na agati
na komerera na kudagutume kuma hede ya muthungu no munyaka bishop ni atiri hari kudagutume 10 ukora wona andu milioni imwe matagite kirango kunyanira nyumba yitu kwoguo ri tukunia no tukunia na gutiri hede tukono thamaki todo ira tuwe ni kudagutume tuwe hachira ya tu horo wada siyashio. Tarutura liyo horo wa wigai wa besha tukauga. Adu numa heo besha na wige wao. Netura hitia. Mundu wadu ura figo horo shiyo. Nega kunia kari kakunia. Na tukunia. Nungu tuwa turaga ginya hede ya mudugu. Tuwe kira kwa ikunia. Liu adu makaru raini haramake hituka. Kona mau mau. Tolu katire da kamenye kane kage ko bo modugo akamenye ocho ne mau mau akareyo mumenyere munu adwa nyoba itu tutikaye ko gayukana nani ngwenda kumuririkania mathina maria twanona ni ko gayukana mwaka wa girigire na meroko keda na igire 1992 githurano kya bere kya multipartism tuokire adwa nyire tukirugamia moyo wake bake tukinyitwa baruni adu akirenyaga ni horo ama na adu ayebu na miru tarakani thi laikipia anyadaro kibake wituri akinyita 1.1 million votes adu amuruga amurangare makirugamia mativa akinyitwa baruni adu akiabu na adu Nairobi na nuthu Naikuru akinyita 1.4 siari ganerwole ni 2.5 moya kiroga makinyita 1.9 agitohota despite the fact atekura iria nyingi ciari ci tukikaraja myaka 5 oyizwe iri mochi arore yore ngiri 97 ningi tukicokera amona magitigara na kibake magithie kwa ngiru yamweta West DP ningi tukigayukania amo magithie kwa ngiru agikwa mativa angikwa kibake moyi witu ri ucio tukiona mathina maingi muno mwaka wa ngirire na igire ni ro tuohigire tugishuno maitho ni baka tukiuga yura ge keaga moyi akirugamia uhuru nigetha gaya kura ikuitu yaragia geke uno mugukiona andu magifago na kou makifago makifago ura nyu mukiri andu ogi muthomaga marua me bahasha mona gakunia mukade kahadu mona gati mukade kahadu mona komerera mukade kahadu mona kamatimu mukade kahadu inywe ni moyi tungati cia rurire na ni moyi nyumbe no yitu no ngihota kumirugamirira jaba ino rume itangina inio tondu mungibangirwo munengerwo iguoya na mtazamaji kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Rigathi Gachagua amesema vyema kabisa ya kwamba yeye sio mjinga na wasidhani kana kwamba watu ni wajinga wanajionea yale mambo yote ambayo yanaendelea pale Mount Kenya na wale watu wote ambao wana support mgawanyiko wa Mount Kenya. Lakini naye amewaambia kwamba yoyote yule ambaye atajaribu kugawanya Mount Kenya round hii hana bahati kwa sababu atapambana na yeye vilivyo. Hii ni ishara ya kwamba kabla hata ya 2027 kuna mpango ambao Rigathi Gachagua anataka kuanza kuimplement pale Mount Kenya. Kwa nini anataka kuunganisha viongozi wote kati ya wale ambao walipinga serikali ya Ruto na wale ambao walijiunga na serikali ya Ruto? Kwa sababu kulingana na maoni ya Rigathi Gachagua na kupenda kwake anasema ya kwamba yeye anataka Mount Kenya iungane kwa pamoja. Hataki kujua wewe ulipiga kura pamoja. As long as ni unity ya Mount Kenya, Rigathi Gachagua yuko tayari kupigana hadi dakika ya mwisho. Kwa huu ni ujumbe kwake William Samoei Ruto vile ambavyo sasa ataanza kudeal na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ameanza kujiunga na viongozi wenzake kutoka kule
Mount Kenya hili kuhakikisha kwamba wanatetea haki zao ama wanapata yale mambo ambayo hawayapati kwa kikamilifu kutoka ndani ya serikali ya William Samoei. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na mpango wa Rigathi Gachagua kukutanisha viongozi wote wa Mount Kenya, wale ambao walipiga kura kwa serikali na hata wale ambao walipinga serikali. Yeye Rigathi Gachagua hataki kutambua kwa sababu amegundua kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kugawanya Mount Kenya, jambo ambalo halitakuwa lizuri. Na mtazamaji, na ukumbusha tena, kama ndio mara kwa kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo sasa wa kwanza kuzipata hizo habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo sasa huu ujumbe uweze kuwa recommended ama hizi reports ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.